Kikundi cha wanawake Isiolo kukashifu mgongano wa gavana Kuti na seneta Dulo. It's actually possible to grow food here, any kind of food. Shirika la Msalaba Mwekundu kubadilisha kambi ya wakimbizi kuwa shamba. Na zaidi ya watu 1000 kutoka Embu kujitokeza kwenye usajili mpya wa serikali. Yes, in terms of finances, in terms of printing exams. Na idara ya elimu Nyandarua kunawiri baada ya kufadhiliwa na Msamaria Mwema.